close to you. Never let me go. Hello, my viewer. I welcome you to this session. This is the Full Gospel Churches of Kenya here in Nakuru, and we are happy that you are our guest. Kwa hivyo karibu sana, tuweze kushirikiana pamoja. Ninachukua fursa hii kukukaribisha na ninakueleza tuna furaha hapa katika Full Gospel Churches of Kenya Nakuru kukukaribisha kuwa mgeni wetu. Mungu akubariki sana tunapoendelea katika ibada hii ya asubuhi ya leo, ibada yetu ya kwanza tunaposikia neno la Mungu Jumapili hii ya leo. Ningependa kukukaribisha katika ujumbe ambao Mungu ameweka ndani ya moyo wangu. Najua si ujumbe mgeni sana kwako, lakini ni ujumbe uliojawa na nguvu za Roho Mtakatifu ili kuleta mabadiliko katika maisha yako. Kwa hivyo jiunge nami tuweze kusonga mbele pamoja katika ujumbe huu wa kitu kinachoitwa fundamental principles for spiritual growth, au kanuni zinazowezesha mtu kukua kiroho, kanuni zinazomwezesha mtu kukua kiroho katika jina la Yesu. Na ningependa kusema kwamba ni mapenzi ya Mungu kama neno la Mungu linavyosema katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana, ni mapenzi ya Mungu ya kwamba tunapoendelea kufanikiwa katika maisha ya kawaida, vile vile tuweze kufanikiwa kukua na kuota na kuendelea kuongezeka na kupanuka katika maisha yetu ya rohoni. Na niseme ya kwamba kuna kukua mara kadhaa. There are various dimensions of growth. One of those dimensions of growth ni ile tunayosema mtu kukua na kuota kiroho. Siku ambayo uliokoka, hapo tunasema ya kwamba ulizaliwa kiroho. You are born in the spirit, and it is in the expectation of God that you continue to grow and to mature spiritually into a full or the full stature of Jesus Christ. Ni mapenzi ya Mungu uendelee kuota, uendelee kukua kiroho hadi ufikie kile kimo cha Yesu Kristo. Kwa hivyo hapo tunaona ya kwamba kuna kitu kinachoitwa spiritual growth au kukua kiroho, kuota kiroho. Njia ya pili, kuna ile tunayoita mtu kukua kimawazo. Mawazo yako yanahitajika yaweze kukua, na kile ambacho kinadhihirisha mtu anakuwa kimawazo ni kitu kinachoitwa the reasoning. Reasoning ni mkikaa na mtu namna hivi, mnazungumzia kuhusu mambo ya imani. Kwa mfano, mnazungumzia kuhusu ubatizo wa maji mengi au ubatizo. Unaweza kusikia mtu ana reasoning fulani, reasoning yake iko chini sana. Hapo unajua mawazo yake hayajakuwa, hayajaweza kufikia kiwango. Yani unasikia hata ile maswali anayouliza, reasoning and kile tunachoita kuuliza maswali. Unasikia mtu huyu, ile maswali anayouliza ina kudhihirishia mara moja ya kwamba mtu huyo hajaota, hajakuwa vizuri katika mawazo yake. Reasoning yake iko chini. Alafu kuna growth aina ya tatu ambayo tunaita intellectual growth. Hii ni ile mtu anaendelea kuongezeka katika utaalamu na taaluma na kimasomo. That is growth. Ulikuwa na certificate, ukaenda namna hivi katika darasa la nane, ukaenda kidato cha kwanza, ukasoma mpaka ya nne, ukaingia katika university, mwingine akaingia katika college, na katika training na tertiary training na courses mbalimbali, ukasoma, ukaendelea kuongeza masomo. Ukasikia moja alienda mpaka sasa yuko na degree ya tatu. Yeye sasa tunasikia anaitwa doctor fulani kwa sababu amesoma intellectually, amegrow, ameongezeka kimo. Na pia vile vile tunasema kuna growth ya aina ya tatu, ile ambayo mtu anakuwa na anaota kimwili, growth. Tunaweza kuangalia, unaweza kuona mtoto akizaliwa anapelekwa katika kliniki, anapimwa uzito wake au uzani, anapimwa uzito, kilo zake, anajulikana wakati huu mwingine akija atakuwa ameongeza nini, kwa sababu katika idara ya afya ama ministry ya afya wanataka kupima
ile inaitwa growth ya kimwili. Mtoto huyu anakuwa namna gani? Na mtu akiota akiwa na stunted growth, hapo anaweza julikana ya kwamba ana jambo ambalo linamsubua, either hakuli vizuri. Kwa hivyo ama hana mazoezi mazuri. Kwa hivyo tunaangalia kitu kinachoitwa fundamental principles for spiritual growth. Sasa hatuangalii kuhusu ile growth ya kimawazo, hatuangalii ile growth ya kimwili, hatuangalii ile growth ya kiutaalamu na masomo, lakini tunaangalia spiritual growth. Jina la Bwana litukuzwe sana. Maana ni mapenzi ya Mungu ya kwamba tunapoendelea kuota na kuongezeka na kukua katika maeneo haya mengine yote, vile vile tuweze kuota na tuendelee kukua katika maisha yetu ya kiroho. Na tukumbuke ya kwamba haya yote ya ulimwenguni yatakwisha, na mambo yote yatapita, lakini kile ambacho utakuwa umeattain ama umeachieve katika ulimwengu wa rohoni kitaweza kutranslate into the next world. We know that all spiritual things translate into the next world. Na ujue katika spiritual things kuna ile ufalme wa giza na kuna ufalme wa Mungu. And both of them will translate to the next world. Therefore, I want to encourage you to join together with me as we discuss and as we look at these principles that will enable us to grow spiritually. And as we grow spiritually, we will become more utilizable or more beneficial, not only to ourselves, but to the kingdom of God at large, in the mighty name of Jesus. Therefore, tutaangalia principle ya kwanza ya hii jambo tunaita spiritual growth. So principle number one for you to be able to grow is to do what we call forgetting the past. Forgetting the past. So mtu mmoja alisema hivi ya kwamba adui mkubwa ya wewe kusonga mbele, the biggest enemy or the biggest hindrance for you to move forward is to remain glued and connected to the past. If at all you remain connected to your past, you cannot proceed to tomorrow. So you need to get detached from your past. And this process of detachment is what we are calling forgetting. The process of detachment is what we are calling forgetting the past. And we are going to read from the Bible in the book of Philippians, chapter number 3, verse 13 and verse 14. Philippians chapter number 3, verse 13 and 14. The Bible says this. Let me read to us. Wa Filipi sura yake ya 3, mstari wa 13 na 14. Biblia nasema ya kwamba, brethren, I do not count myself to have apprehended, but one thing I do, forgetting those things which are behind and reaching forth towards those things which are ahead, I press toward the goal for the prize of the upward call of God in Christ Jesus. So these are the words of Paul. So Paul is telling us a very key principle here, that he has not arrived. Many of us think that we have arrived. When we get small achievements, we think that we have arrived. But I want to tell you, you have not arrived as yet. Haujafika. Achievement hiyo umepata, haujafika. Bado uko mbali. Kuna mahali Mungu anataka ufike. Na hapo ambapo uko leo sio mwisho wako. Kuweza kuzungumza katika lugha ya Roho Mtakatifu haija qualify useme ya kwamba umefika kilele. Hiyo tu ni indication ya kwamba kuna mahali unaenda. Ikiwa umeombea mtu amepona, umefanya muujiza moja na mtu amepona, huo sio mwisho wako. Ikiwa umeingia katika Bible school, umesoma certificate ama the first degree au diploma au whatever, huo sio mwisho wako. Ikiwa umeachieve jambo fulani, pengine umefungua kanisa mahali ambapo hakuna kanisa, pengine umekuwa ukizugusha neno la Mungu na ukihubiria watu na wengi wanaokoka, hapo sio mwisho. Kuna enzi kubwa sana ambayo Mungu anataka ufikie. He wants you to grow spiritually. And like Paul, he is saying, I have not arrived. Although I have achieved so many things in the spirit, I have performed so many miracles, I have raised so many servants, I have mentored powerful servants of God, but Paul is saying, I have not apprehended. Yani sijafika kilele. Bwana Yesu asifiwe sana.
Sijafika kilele. You need to overcome the feeling of having been accomplished. You need to overcome that feeling. Unastahili kushinda hiyo feeling. Unajua kuna feeling ambayo mtu huwa saa zingine anapata. Pengine umeachieve kitu fulani, umefika, umeomba siku 21, unasikia that is a great achievement. Sasa unaona watu wale wengine wote ni bure. Hawezi hata kuomba siku mbili, unafikiri sasa umefika kilele. Lakini unasahau ya kwamba wakati unasema umefaulu kuomba siku 21 ukiwa umefunga, kuna mwingine tangu Januari mpaka leo hajaacha kuomba. Amekuwa katika kufunga, amekuwa katika maombi. Kwa hivyo unastahili kujiona ya kwamba you are simply a beginner. So don't allow the feeling of having been accomplished overtake you or sweep you by your feet. The person who thinks he has aimed or has arrived and knows it all will never grow spiritually. Mtu ambaye anafikiri ya kwamba amefika na anajua kila kitu hawezi kukua kiroho. Unahitaji kuwa mtu ambaye anasahau na yaliyopita. You need to detach to the past. The past accomplishment will not, if you get stuck, this is what I'm saying. If you remain stuck to the past accomplishment, you will never proceed forward. You will always feel that I know it all. I don't need to learn more. I don't need to venture or to explore into the vast world of spiritual things. Unasikia kwamba sasa umefika mwisho. But I want to encourage you this morning and tell you that forget the past in the mighty name of Jesus. God says, or the word of God says in the book of Isaiah, that forget the former things. Behold, I'm doing a new thing. So, and some, as I like what a servant of God, I can't clearly recall his name, but he said that don't forget what God did, but forget how he did it. You need to forget how God worked, how God did things, but don't forget what he did, his great miracles, his great accomplishments. Remember them, but don't get stuck to that one single formula. God has diversity of ways of how he does things. Mungu ana njia nyingi. Kwa hivyo, kile unahitaji kufanya ili uweze kuota na kukua kiroho, unastahili kusahau na yaliyopita. Sahau na yaliyopita. Bwana Yesu asifiwe sana. The more we grow in the Lord, the more we learn about him, and the more we realize how little we know about him. The more we grow, the more we know about him, and the more we realize we know very little about God. So forget the past. Unless you forget, you will be satisfied with your accomplishment and you will never grow. So forget your past. This is a key principle. If you want to go ahead, and I know you want to go ahead, forget the past. You need to tell yourself, look at yourself right in the mirror and say to yourself, forget the past. Maybe umepogezwa, hata kanisani unaweza kuwa umepewa certificate, ama umepewa cheo, umepandishwa gazi kutoka hapa baka kwingine. Ningependa kukuambia namna hivi, ikawa ni hivyo, lakini sahau na hayo yaliyopita. Sahau na hiyo accomplishment ya jana. Mambo makubwa hayako hapo jana, yako pale mbele ambapo tunaenda. Great things are not in our past, but great things are in our tomorrow. They lie ahead. And how do we get there? It is by forgetting where we were. And, you know, putting effort, kuweka bidii, kuweka jitihada, ili tufikie yale mapya ambayo Mungu ametuandalia. Kwa hivyo asubuhi ya leo ningependa ujue ya kwamba, njia moja ya kukua na kuota kiroho ni kusahau na yaliyopita. Sahau mahali umetoka. Sahau yale ambayo yalikufunga ama yalikuzuia. Sahau yale uliofanyiwa. Kama Mephibosheth alikuwa ameagushwa na amevujwa miguu na yule mfanyikazi wao. Lakini kitu kimoja ambacho kilifanyika wakati David aliuliza, hakuna hata mmoja ambaye amebaki katika nyumba ya au jamii ya Sauli, nije nimfanyie mema. Kile ambacho Mephibosheth alifanya, alisahau his past. Akajiona, I am now in the palace. So you need to forget your past. Forget that you achieved. Forget that you failed. Na anza kuweka bidii. Uanze kukua, uanze kuongezeka kutoka hapo ulipo na kusonga mbele katika jina la Yesu. And as I conclude, I want to tell you two dangers of not forgetting. One of them is that those people who do not forget their past
will never look ahead. Wale watu ambao hawasahau kilichopita, hawaangalii mbele. Yeah. Kila siku unasikia wanaangalia nyuma. Anataka kukurudisha nyuma. Hata ukiongea mkiongea na yeye, anataka kukurudisha nyuma. Hataki kuzungumza kuhusu vile ambavyo mnaweza hatarisha na kuweka risk ya kusonga mbele. Saa yote anataka kuiba yaliyopita, yaliyopita. Hata mtu mmoja juzi alisema ya kwamba yaliyopita si ndwele, tuyagange yajayo. So hatari moja ni kwamba wale ambao hawasahau na yaliyopita wana hatari ya kwamba hawatasonga mbele. So ukijiunganisha na mtu kama huyo, hata wewe una hatari ya kudua. You are at risk of stagnation. Praise the Lord. Stagnation. And stagnation is a big, big undoing to onward progression. The other thing is that those people that do not forget will never enjoy what you call freshness. Freshness. Wale watu ambao hawasahau na mambo yaliyopita, hakuna wakati wanafurahia kile kipya ambacho Mungu anafanya. Saa zote wanabaki wakiwa katika yale mambo ya kizamani. Ulimi wao umezoea ile test, ile ladha ya kizamani. Kwa hivyo hata Mungu akifanya jambo jipya, hawataki kusahau, hawataki kuona hiki kipya ambacho Mungu ameleta ni cha namna gani. Hawataki kujaribu the new test. They want to remain glued to the past. They sing the songs that were sung in the ages ago. They do not want to see the freshness, ile mambo mapya na mazuri na ya kipekee na fresh ambayo Mungu anafanya. Na ninakuombea ya kwamba unapo tafakari kuhusu neno hili ambalo Paulo ameandika katika kitabu cha Wafilipi sura yake ya 3 mstari wa 13 na 14, anasema ya kwamba kitu kimoja ambacho wapendwa ninafanya ni kusahau yaliyopita, ili nikiyasahau yaliyopita nichuchumilie yaliyoko mbele. Kumbuka namna hivi, sisemi umsahau Mungu aliyefanya yaliyopita, na sisemi usahau matendo au usahau matendo ya Mungu ambayo alikusaidia kufanya. Lakini kitu kimoja ninakuambia ni kwamba usibaki katika mambo ya zamani. Mungu si Mungu ambaye alibaki jana peke yake. But the Bible tells us that our God is the same yesterday, today and forever. God is a God of tomorrow. May the Lord bless you as you embrace the principle of forgetting the past, so that you may move forward with the power of the Holy Spirit, with the new revelation and with a new fresh anointing to put your foot forward and grow spiritually in Jesus' name. May the Lord bless you. Let me pray for you now in Jesus' name. Jehovah, I pray that, oh God, my listener and my viewer will continue to grow spiritually as they forget what has been behind. Oh God, I pray that you detach them and you disconnect them from the bonds of yesterday, so that they can put their feet and their faith into the future. For there is no future in the past. I pray for them that, oh God, you open their eyes so that they see the great and immense blessings that are waiting for them tomorrow. I bless the life of my listener, and I pray for their needs that you will supply to them according to your riches in glory, and your power will touch those who are sick, giving them healing and recovery for their lives in the name of Jesus. Hata wale ambao wamekuwa affected na coronavirus, Jehovah, wawe wako quarantine, wawe wako hospitali, Jehovah, ninawaombea ya kwamba nguvu zako zilizomfufua Yesu kutoka kwa wafu zikawaguze asubuhi ya leo katika jina la Yesu, wakapokea uponyaji in the mighty name of Jesus. We stand on this altar rebuking the spirit of coronavirus in the mighty name of Jesus, and speaking your living word against coronavirus, and saying that this virus has no room in Kenya in the mighty name of Jesus. We give you glory and we give you praise. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Amen. May the Lord bless you. May you receive the grace of God this morning to enjoy the rest of the remaining part of the day with the goodness of God in Jesus' name. Mungu akubariki sana na uwe na wakati mzuri katika jina la Yesu. Amen. Amen and amen.